Thank you.
Thank you.
Pambano lilikuwa la raundi sita. Leo niko na yuko Ramazani Malima. Bluko na yuko Saleh Jumanne. Jaji namba moja Abdalla Dorobe ametoa 58 kwa 55. Jaji namba mbili Rajabu Mwamila Stabu ametoa red corner 58 55 blue corner. Jaji namba tatu Modest Rashidi ametoa red corner 58 55 blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu kwa pamoja kutoka red corner. Msimu wa leo ni Ramazani Malima.